gusenga siku hizi ninaomba ariko icyifuzo mfite gikomeye kurinda tati ninayo kubwa kuliko nyingine keneye gukizwa na hata ya wokovu. Amen. keneye agakiza Hata ya wokovu. keneye agakiza Hata ya wokovu. kuko niba twarasenze Kama tuliomba ikibazo tuwa mu rusengero gusa tunakuwa ariko nidukizwa lakini hatuokoke. tugasenga Tunaomba ariko nidukizwe lakini hatuokoke. tugahanurirwa nidukizwe Lakini hatuokoke. yewe ariko nidukizwe Lakini ariko icyama tugakizwa wakunipa tuokoke. yewe turacyari kumwe Tuko pamoja, tuzakomeza tuvuge tutaendelea kusoma. ariko mureke mvugire ijambo rito Imana yampaye Niseme neno kidogo Mungu amenipa. muri teraniro ry'uyu munsi. Kwa hii mkutano ya leo. Yesu nashimwe. Amen. Ngaho ntega amatwi. Nitege masikio sasa. Abanyeshuri wanafunzi bariya turi kubigisha bajya ku ishuri, wakati tulikuwa tunawafunza kwenda shuleni, yaani kuvuga ngo mu ruhande mu ntega amatwi, wanasema kwa upande hii munitege masikio. namenye neza yuko iyo twateranye nimejua kwamba tukikusanyika naho twahimbaza gutya, hata tunasifu hivi, naho twahimbaza hata tunasifu hivi, Satani ntago yabikanga. Shetani hawezi ogopeshwa. Amen. Naho twahimbaza nkuko duhimbaje, hata tunasifu kama vile tunasifu hivi, Satani ntago yagira ubwoba. Shetani hawezi kutishwa. Impamvu ni iyi. Sababu gani? Iteka ryose araza wakati wote ashaka kugira ngo akukure muri bwa buntu bw'Imana. Anataka akutoshe. Niyo mpamvu nakubwiye ngo mu gihe cyose mwinjiye mu nzu y'Imana, wakati yote unaingia umenye ikikujyanye, ujue kitu umenye ikikujyanye, ukijua bizafasha ubuzima, itasaidia maisha yako. Imana itugirire. Tusomye ijambo ry'Imana, mureke tugaruke ku ijambo ry'Imana. Acha turudi kwa neno. Tusomye ijambo ry'Imana kandi ni ijambo ritoya cyane. Ni ijambo wumvise ku bantu benshi kandi waryumvise henshi kandi uhora uryumva nawe ubwawe Bibiliya yawe irari kwigisha kufunza. Ariko muri iri teraniro dufite Bibiliya. Kwa hivyo tujya tugira amabibiliya, tunakuwaka na Biblia, turazigiraga, tunakuwaka na mabibiliya. Reka bahishurire ibanga. Acha niwafunulie siri moja. Ibihe tugiye kugeramo, nyakati tunaenda ingia ndani, ibihe bikomeye, ni wakati mgumu. Kandi na tena ngewe ngiye gutambuka kuko ntabwo ndi busubize kuko ninaenda pita. Umuhanuzi mukuru afite ubutumwa mkubwa na ujumbe yenu. Igihe tugiye kugeramo, muda tunaenda fika ndani, mugihe tugiye kugeramo, wakati tunaenda ingia ndani ni cya gihe cya Ezekiya. Hiyo wakati ya Ezekiya yerekeye ivuru, aliweza kuangalia kwenye kibambasi. Nicyo gihe tugiye kugeramo, ndio wakati yenyewe tunafika. Hapo mnanisikia? Nicyo gihe tugiye kugeramo, ndio wakati yenyewe tunaenda ingia. Muzimavu ndi kuvuga buhoro. Unajua sababu gani nasema pole pole? Bariya bana igihe bigaga, wale watoto wakati bajyaga baza mu nzu bakatubwira ngo, walikuwa nakuja nyumbani wanatuambia ngo mama avuga buhoro ngo kuko nibi bibambasi. Mama sema pole pole na hii kibambasi nayo iko na masikio. Ndi kuvuga buhoro. Ndio sababu nasema pole pole. Igihe tugiye kugeramo, wakati naenda fika musengera amezi 3. Muombe miezi 3. Musengera amezi 3. Muombe miezi 3. Iyo tugiye kugeramo, ndio tunaenda fika igihe cya Ezekiya. wakati ya Ezekiya akanimushaka nimugafata, hata hii msichukue. Nje ntago ndiho kuhanura kugira ngo abantu bumve. Mimi siko hapa tu nitabiri watu, ariko twebwe turi muhana, lakini sisi benye turamutse twumvisha, tukisikia hari Imana yakora. Kuna kitu Mungu anaweza. Yemwe mwambabariye mukanyumva, abaririmbyi ni munyumva, waipati munisikie. Ibi bintu ndimo kubabwira, Hii vitu ninababwira, nimushaka mu byandike ku nkingi y'imitima, muandike kwa nguzo za moyo yenu. Miezi 3 muombe. Muombe miezi 3. Wache nizungumze neno la Mungu. Aya, miezi tugiye kugera mu gihe cya Yeremiya, wakati ya Yeremiya, ubwo yerekeraga ivure, wakati alielekea kwenye akabwira Imana ngo Mana ngumva mubwire ngo ibuka Mana, ngo hari wakwibuka, ngo hari wakwibuka, niba narigeze gutanga intebe hari wakwibuka, amaturo yanjye akazavuganira abana banjye hari wakwibuka, uru rurabyo
ile wakati icyangwa muri iyi minsi wakunipa siku hizi nutanga ituro ryawe ukitoa sadaka yako ukabiritanga mu bisanzwe usitoe kwa kawaida. Nikubwira abantu muri iyi minsi Niko naambia watu siku hizi kumbuga nkoranyambaga kwenye mtandao niko nawaambia hivi nikubabwira kila mtu yote anze jitafutia mulima yishakire icyo yiyubakira ajitafutie mulima yiyubakire Mungu naona sinishatumika tu kanisa narakoze wakoze wakati unakuja tangu yo oye wakati unakuja na tangu yo oye wakati unakuja na tangu ezaliko ya nilikuwa nasema hii ujumbe naianza siku zalaki koloba ke ona koloba mpaka siku fulani kino mukolo na Mungu aliniambia niwaambie maana ya Mungu basi ndio vile Mungu amependa sinzi ni kuimana wacha tuingie kwenye neno leo reka twinjire kwisha lakini kitu nataka kuambia kitu chinu cha kama uko mtoto kama uko garso kama uko fie kama uko mama pastor usiseme papa ni Mungu ameachilia imani hasira umujinya wa yake juu hejuru hasira ya Bwana imeachilia umujinya w'Imana urarekuwe hasira ya Bwana imeachilia umujinya w'Imana urarekuwe na itakuja hapa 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 usazari siko nasema ntabwo nimo kuvuga omwe bale ngo bale biko kule itakuja bisasa Bakristo kila mtu yote akuwe na muda wa kuomba agira umwanya wo gusenga kuwa na muda wa kuomba agira umwanya wo gusenga na ukiomba usiombe omboleza ahubwo senga winginga ambia Mungu tu tanda hema juu yetu Imana ngo sasi hema kuri twe Mungu atande hema juu yetu Imana sasi juu ya kanisa juu ya watoto kubani juu ya taifa juu hatujua na wenyewe tulikusanyika nao Mungu atusaidie sana nilikuwa nimesoma kitabu cha Ayubu na kitabu cha Ayubu ni Ayubu sura 42 na mstari yake ya kwanza hadi mstari ya 3 iravuga ngo siyukushora najua unaweza yote hapo niko nje kuvuga kale njoo mimi nataongea naye umeamini Mungu mwenye anaweza nini unajua tatizo yenyewe tuko nayo kanisani tunaamini Mungu mwenyewe anaweza kuwa nasemaka lakini hatuamini Mungu mwenyewe anatendaka tumeamini Mungu mwenyewe anapana ugali lakini hatuamini mwenyewe anapana nyama tumeamini mwenyewe anapana sombe lakini hawezi kupatia kikwembe unaamini vitu vimoja tu lakini Ayubu alisema kwa mstari yake ya 12 akasema hivi mpendwa Mungu anaweza Imana yote ndio yenye Mungu anaweza umesamini Mungu anaweza yote sikia nikwambie mpendwa mchana wa leo huyu Mungu mwenye tumeamini ni Mungu mwaminifu tena ni mwaminifu kwa kila jambo hayawahi kushindwa hata siku moja unaweza kuwa wewe ulishindwaka kwenu mlishindwaka lakini Mungu wetu hayashindwa na hata shindwaka kwa kuwa fadhili zake ni za milele Bwana Yesu asifiwe jina la Bwana libarikiwe fadhili za Bwana ni za milele fadhili za Bwana ni za milele Bwana hayashindwa wewe unaweza kuwa uko pale unasema niliombaka unasema walinitabiriaka kwa nini nilikufisha kwa nini nimeaibika kwa nini nimegonjwa sikia nikwambie kupokea Yesu haiko ndio kutokugonjwa kupokea Yesu haiko ndio kutokufisha kupokea Yesu haiko ndio kutokusemewa na Yesu alisemewaka na ni Mungu yeye pekee kupokea Yesu leo unaweza shindwa lakini kitu kenye mimi mwenye tuko naye iko tuna restoration kila usiku na mchana muamini tu amini yule
Ayubu wakati alifika kwa hii sura, Ayubu alipitia shida. Na maandiko yanatuambia yeye alikuwa mwaminifu. Kama vile maandiko yanasema, asiye Ayubu, yeye alikuwa mwaminifu tena mkamilifu mbele ya baba yake. Ina maana ni mbele ya Mungu. Mungu atusaidie. Lakini akikuachaka Ayubu majaribio, akikuachaka Ayubu apitie mapito yenye amepitia, akikuachaka bibi yake asimchanganyikishe, akikuachaka marafiki yake hawakucheke, hata unaweza kuwa unachekewa leo, hata unaweza kuwa unajaribiwa leo, lakini yule ambao umeamini yupo juu ya vitu, yupo juu yao, yupo juu ya aibu yako, yupo juu ya jaribu yako. Yeye ana uwezo yote, na hakuna kenye kinaweza pangua mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mwema kwako. Mungu ana mpango wake juu yako. Mungu ana mpango wake juu yako. Mungu ana mpango wake juu yako. Mungu ana mpango wake juu ya hii kanisa. Mungu ana mpango wake juu ya bibi harusi. Mungu ana mpango wake daktari. Mungu ana mpango juu yako. Mpango wa Mungu si mbaya. Mpango wa Mungu ninayajua yale malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu ni mema, sio mabaya. Sio mabaya. Kenya atatenda kwetu si kibaya. Kenya atafanya kwetu si kibaya. Lakini umemkamata namna gani? Kutoka tu nyumba unasema niko natembea na baba, ama unatembeeka kwa ujasiri wako, ama unatembeeka kwa pesa zako, ama unatembeeka kwa pesa zako, ama unatembeeka kwa gari yako, ama unatembeeka kwa mavazi yako. Unatembeeka kwa nini? Kwa nini unatembea naye? Lakini ukamwanza yeye. Ukamwanza yeye. Unajua kama napendea Mungu. Hata tatizo inaweza kuwa ikibazo chaza, anakuwa prida. Abayiteguye. Anabambia se wanadamu. Ngo bana banje. Wanadamu. Bana banje. Niko pamoja. Ndikumwe nawe. Amen. Hata nikakuya. Nubwo byaza. Nilipenda Mungu. Hata nikakuya. Nubwo byaza. Mimi niko na ujumbe na yanja siku ya pili. Ubutumwa za butangira kwa. Hata nikakuya. Nubwo byaza. Sikia mpendo. Umva mukuru. Sikia. Umva. Mungu iko na gari. Imani ifite imodoka. Yenye alipatia mtume. Yahaye intumwa. Na hii gari njoo yenye tukwamo. Imodoka niyo turi. Na dereva iko pale. Kandi umutwaza raho. Na dereva mwenye tuko naye. Umutwazi tunamwamini. Turamwizeye. Hauyamwamini? Na kama hauyamwamini, wende si connecte fasi nyingine. Yakiconnecta hadi. Kama hauyamwamini tu, hakika hautaingia mwa hii gari. Kama haumwamini, hautalindiwa mwa hii hema. Sijua kama kuna mtu mwenye kuna nisikia. Kama haujamwamini, hautatandikiwa hema. Acha niliseme mzuri. Kama haujamwamini, dereva mwenye Mungu amekupatia akuongozi, hawezi kutandikiwa hema. Kumbe wende si connecte fasi nyingine. Lakini hapa tu mimi naamini kama niko muhema na watoto yangu wiko muhema, na mimi najua dereva iko, na mimi najua dereva iko. Dereva iko mpendwa. Dereva iko. Dereva iko. Usipinge dereva iko. Na tunamwamini sana. Iko na permis de conduire. Bana Mungu amempatia permis de conduire. Na hii permis de conduire ninajua ameitumikia. Usicheze na mtu mwenye anaweza lala kwa kanisa siku 13 na iko na nyumba, iko na kula tu asubuhi. Arimo kurya imbuto afite urugo rwe hano ashobora kugiwe. Na bibi yake anaweza mpigia. Umugore we yamutekera. Mimi nalala tu mwa hii mirako. Akarara hano muri iyi mikeka. Mimi namaliza mwaka akose silalake mu mirako. Namaze umwaka ntarara mu mirago. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nalikalala mkanisa kwangu. Ngewe ndyamye mu rusengero iwaje. Nilinuzia kamatela kapata hivi. Banguriye akamatera gato. Ninasema bongo. Watoto waliuza kamatela wakasema mama kuna zeeka. Babuza kamatera nuza n'umukino. Wewe tutia mbavu pale. Nikalala mkanisa sasa jana juzi. Bundi. Ina miraga hapa nikasema mtume. Araye mu mikeka ndavuga. Eti utalumia. Ndavuga nuzakomereka mama. Uzakomereka. Nikakosa na kumletea furumi. Sasa kidogo tu hivi tunaikana niko naomba nikamwambia Mungu. Bichaye ndi gusenga. Nikaona mama kiongozi Mungu akubariki. Bwana mama kiongoza rasho. Bali Mungu.
Mungu akubariki mama. Nikaona mama kiongozi anakuya. Oh. Baraka tu ni zenu mama. Nifanya kazi lakini baba ndio alikuya. Basi tufanye nini? Nikaona baba anakuya. Nikaona na mafuta yanamwagika kwa kwanza nikasikia basi Mungu anaweza. Nasema basi acha nifanye tu hii kazi. Sasa nitafanya hii kazi. Aenda basi nikumbale pale. Ndagenda njama honga. Kongereza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mimi nina imani kwa kuwa tuna yule ambaye Mungu amepatia permit. Na hii permit yenyewe Mungu amempatia sio kwa bure. Mpendwa katika Kristo kama uko mgeni na kama haujiconnect, kitu mwami naweza kuambia tu njoo usiconnect. Maana kwa kujiconnect kwako kuna neema itapatikana na utatajua hema sawa vile wengine. Maana hii ujumbe mimi sikuimaliza. Mungu aliniambia miezi 3 lakini nikaona watu wako naingia kwenye gari. Na wakati niliona watu wanaingia kwenye gari lakini Mungu akafanya nini? Akatia ulinzi kwa gari ile ambayo ule mwenye dereva alikuwa anatembeza gari. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nasema Mungu atusaidie. Ayubu akasema Mungu, ingawalo mapito nimepitia, ingawalo majaribu nimepitia, ingawalo vita nimepitia, lakini kitu moja ninajua, wewe unaweza yote. Na hakuna yule ambaye anaweza kupangia mpango yako. Mpango wa Mungu ni mwema juu ya kanisa. Mpango wa Mungu ni mwema juu ya watoto wa kanisa. Mpango wa Mungu ni mwema juu yetu. Mpango wa Mungu ni mwema kwa Ijumaa. Mpango wa Mungu ni mwema juu ya waimbaji. Bali kitu moja na kusii, jua kutembea na Mungu. Na ukajua kutembea na Mungu, mlango wa Bwana uko juu yako. Mungu atusaidie. Na zaidi Mungu atuweke huru. Uaminifu wa Bwana uonekane juu yetu. Lakini kitu moja najua baba wakati nitamwambia hii ujumbe yote atatupangia tena maombi ya siku 2-3 ili tuombe. Maana jinsi nilikuwa naona Mungu yuko ananionyesha. Mungu aliniambia tuombe na ulinzi wa Bwana utaonekana. Basi ninajua Mungu ni mwema. Na mubarikiwe mchana wa leo. Acha neno fupi lililojua kwako na kwangu, na zaidi baraka za Bwana ziwapate. Amen.